Joto la kisiasa katika taifa la Kenya linaendelea kushuhudiwa baina ya viongozi vigogo wawili katika taifa hilo, akiwemo kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni rais katika taifa hilo la Kenya William Samoei Ruto. Kumbuka, viongozi hao wamekuwa wakitofautiana kwa muda mrefu, ambapo tena mpenzi mtazamaji, kizaazaa, vituko, vitushi na hata vimbwanga vinaendelea kushuhudiwa kutoka kwa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, ambapo amesema kwamba huenda akamlipua na kumuua kiongozi huyo wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto kisiasa na kumuonyesha njia refu ama kushuhudia kizaza katika serikali yake. Bila shaka yeyote, mpenzi mtazamaji, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, ambazo zimeendelea kuzua mjadala mkali haswa katika mitandao ya kijamii, viongozi hao wakiendelea kurushiana cheche za matusi na maneno makali. Ni taarifa ambazo, mpenzi mtazamaji, tunahakikisha kwamba siku zote tunakupeperushia moja kwa manufaa yako, lakini kikubwa zaidi siku zote na kuomba mtazamaji wetu ukumbuke kusubscribe, ndiposa tutakapokuwa tunakuletea taarifa hizo na nyinginezo, siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto katika taifa la Kenya wamekuwa na uhasama wa kisiasa kwa muda mrefu, na hivi majuzi wamekabiliana katika mitandao ya kijamii. Viongozi hao wamerushiana cheche za maneno kufuatia mchakato ulioanza wa kuwatuma makamishna wanne waasi wa tume huru ya mipaka na uchaguzi katika nchi ya Kenya IEBC, wanaotetewa na Raila Odinga. Rais kwa upande mwingine anataka wale makamishna ama hao viongozi kubeba msalaba wao baada ya kupinga matokeo ya ushindi wake mnamo Agosti tarehe 15 mwaka huu wa 2022. Uhasama wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na kiongozi huyo wa ODM Raila Odinga umezidi kutokota. Kisa na maana ni makamishna hao wanne waasi wa IEBC. Kumbuka, makamishna hao waasi ni pamoja na Juliana Cherera ambaye ni naibu mwenyekiti katika IEBC, Francis Wanderi, Justus Nyaganya na Irene Masiti. Siku ya Alhamis Novemba tarehe 14, wakati wa kusikizwa kwa swala hilo kwenye majengo ya bunge la kitaifa katika taifa hilo la Kenya, vigogo wa Azimio la Umoja akiwemo Raila Odinga walihudhuria kikao hicho kwa minajili ya kuunga mkono Rais Ruto, na Raila Odinga walilimana makonde kwenye mitandao ya Twitter kuhusu Cherera. Kumbuka, hata hivyo, Raila alimtuhumu Ruto kwamba kwa kupanga njama ya kuwafurusha wana hao, akisema mienendo yake ni ya kiimla. Nikimnukuu, Raila Odinga alisema kwamba ningependa kuonya utawala wa sasa kwamba hatutaketi na kutazama enzi za Nyayo zikifufuka. Ukosefu wa haki unaoshuhudiwa kuhusu makamishna wa IEBC unaashiria mwanzo wa kupinga udhalimu wa utawala wa Ruto na wale wanaofikiria kama yeye. Mwisho wa nukuu. Kwa upande mwingine, kiongozi pia wa taifa hilo Rais William Ruto naye kuchelewa kumjibu kiongozi huyo wa ODM siku moja baadaye, akimtuhumu kwa kuzuia uwepo wa haki na wa maafisa hao kuwajibikia makosa yao. Na kumbuka, maneno hayo aliweza kuyachapisha kwenye mtandao wake wa Twitter huku akitumia lugha ya Kimombo. Nikimnukuu, "The lords of impunity who destroyed oversight institutions using the handshake fraud should allow parliament to hold rogue officials who put the nation in danger by subverting the democratic will of the people to be held to account. New order is rule of law, not wishes of big men." Mwisho wa nukuu. Bila shaka yeyote, mpenzi mtazamaji wa MGN TV, ni baadhi tu ya taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana kuhusiana na vituko, vitushi na cheche za maneno ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika taifa hilo la Kenya kati ya kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kigogo ambaye pia ni rais wa taifa hilo William Samoei Ruto. Lakini siku zote, mtazamaji wetu, tunahakikisha kwamba tumekuletea na kupeperusha taarifa hizo na nyinginezo kwa manufaa yako. Lakini na kuomba mtazamaji wetu
ukumbuke kusubscribe ndiposa tutakapokuwa tunazifuatilia, tunazitafuta taarifa hizo na nyinginezo, siku zote unakuwa wa kwanza kuzipokea. Kwa sasa nakutakia kila laheri na uwe na wakati mwema.